Kido mwanangu, mimi ndio mama yako. Nimekuweka tumboni miezi 9. Nimekulea kwa shida na raha. Tabu zote nazijua mimi mama yako. Mpaka umefikia ukubwa huo na migoko yako kama hiyo kwa ajili yangu mimi. Kula yako naijua mimi, lala yako naijua mimi. Sasa nisikilize. Ninachokitaka mimi ndicho hicho ufanye. Usinipingie hata siku moja. Nafikiri umenisikia mbwa wewe. Mama, unajua nilikuwa najiuliza. Zimepita wiki 3 toka baba yangu afariki. Lakini mama, wewe sijawahi kuona ukivaa hata kitambaa cheusi wala kilemba cheusi kuashiria tu kwamba yes, huyu ni mke wa marehemu. Mama, nilikuwa najiuliza kwa nini baba yangu na mama yangu walitengana. Lakini kadri siku zinazozidi kwenda ndio najua sasa kwa mama yangu wewe ni mtu wa aina gani. Mama, mapenzi yanauma sana. Ikifikia wakati acha moyo wangu useme. Yaani acha moyo wangu useme kila kitu ambacho kinataka kufanya mama. Kwani mama mimi nimekukosea nini? Au mama yule binti amekukosea nini? Mama, nimekuletea taarifa nzuri. Kijana wako anataka kuoa. Mama, kijana wako anataka niongeze familia. Nilifikiri mama yangu atakuwa mtu wa kwanza kutabasamu na kufurahi. Lakini mama yangu amekuwa mtu wa kwanza kutia vikwazo. Mama yangu amekuwa mtu wa kwanza kushindikiza mimi nisioe. Mama, kwa nini? Sasa mama, nikwambia swala moja tu. Mimi Kido na kwenda kuoa na nitaoa. Yaani mama, mimi nitaoa yote vile mama. We. Tena koma mtoto we. Unapayukia nani we namna hiyo sauti hiyo? Ushajiona umekuwa sasa. Ndio nazidi kupayuka. Si ndio? Sikiza nikwambie. Wewe mtoto mdogo sana. Mimi ndio nimeanza kuzaliwa kabla yako wewe. Sio unapayuka hapa. Sasa nisikilize. Ulie, upasuke, ucheke, ugalegale. Nilotaka mimi na nimelitaka na utalifanya. Mbwa wewe. Naomba nisikilize Iblisi. Siwezi kuwa na wewe na haitokaa ije itokee kuwa na wewe. Mimi na wewe tulishamalizana. Sijui unanielewa. Unajua Tina, wakati mwingine mtu azuiliwi kuongea endapo ameamua kuongea. Hayo ni maneno tu. Na sisi binadamu tumeambiwa maneno. Ukweli ni kwamba mimi nakupenda na hilo wewe unalifahamu. Na wewe ni mwanamke ambaye mimi siwezi kuishi bila wewe. Unajua kuna msemo unasema kwamba ni ngumu sana kumsahau mtu aliyesababisha ushinde kula bila yeye. Na hiyo hali mimi nanikuta mara kwa mara. Ibilisi, hicho unachokitaka hakiwezi kuwa wala hakitowezekana. Sasa basi, ukiendelea kunifuatilia, nitamwambia kaka na kijiji hiki chote kitajua ambacho ulifanya. Kwa hiyo sasa hivi unadhamiria kabisa kutaka kunidhalilisha. Ndio nishakwambia haiwezekani na haitakuja kuwezekana. Tina. We Tina. Odi mundani. Mama. Shikamoo. Marahaba. Haya, kuna nini? Huu mguu unavyoona umekuja nyumbani kwenu. Nimekuja kukwambia umkanye dada yako. Sitaki aolewe na mwanangu. Nafikiri umenielewa mpaka hapo. Mama, unajua siku zote wanasema kwamba utu uzima ni busara na hekima ni busara pia. Lakini vile vile mama, hakuna ungwana pasipokuwa na muungwana. Sasa unapokuja hapa na kuanza kunifokea hivyo mama, nakuwa sikuelewi. Kwa hiyo nyinyi mmeshinda kukataa. Sasa nisikilize. Kama mmeshinda kukataa, mimi sitaki mwanangu amwone wenu hata siku moja. Tena nyumbani kwangu nisimuone.
Sitaki nione katokato zake zije nyumbani pale. Mama, hayo maneno unayozungumza hapa unatakiwa umwambie mwanao, kwa sababu mwanao ndio alitoka nyumbani kwako kuja kumtaka mdogo wangu mimi amuoe. Kwa sababu hapa nyumbani kwetu hakuna bango la kusema kwamba tunahitaji sijui mdogo wangu aolewe, sijui afanyaje. Amekuja mwenyewe. Kwa hiyo hicho unachokifanya unanikosea mimi heshima. Ili mimi nikuvunjie heshima useme hatuna nidhamu. Kwa heshima tu ya mdogo wangu, mimi naomba mama uondoke. Mimi kama mama nimeshasema sihitaji mwanangu kuja kuoa hapa. Sasa kama unabisha, wewe unabisha. Unataka mdogo wako aolewe katika familia yangu mimi sitaki. Sikiliza, nitakuonyesheni. Jamani, hebu jirekebishe, jishikilie mama, wewe mtu mzima bwana. Hebu naomba unisikilize. Tena kwa makini. Nasema tena. Sihitaji dada yako kuolewa na mwanangu. Nafikiri unanielewa. Kama utabisha, ninachokufanyia ndani ya nyumba yenu, ninachofanya nitakuja kujijutia. Mama, wewe ni mtu mzima, lazima uwe na busara, lakini wewe mtu mzima, wewe umekosa heshima. Na kama ukikosa heshima, sisi vijana tutawavunjieni heshima ili tujulikane hatuna akili. Mwanangu. Abe mama. Ukinifanikishia ili jambo langu, nitakupa zawadi kubwa sana. Nafikiri hata wewe utaifurahia. Lakini mama, si unajua fika Tausi ni rafiki yangu. Na hamna kitu kibaya kama usaliti wa kimapenzi mama. Sawa, nalijua hilo, lakini mwanangu nitakupa zawadi nzuri sana. Mwenyewe utafurahi mwanangu. We Kido. Sogea hapa mwanangu. Sogea hapa mwanangu. Kido mwanangu. Lile swali lako ulikuwa unalalamikia kila siku. Sasa leo nimepata jibu. Ili hapa. Mama, kuna nini? Ingia ndani mkazungumze. Ingia ndani. Mwanangu, mwanamke jasiri atumii kwa maneno, vitendo ndio vinafanikisha. Nenda ndani. Ingia ndani mwanangu. Sasa Kido nini jamani mwanangu? Naomba unisamehe kwa hiki kilichotokea. Umeshapata mzigo chako, umelizika sasa. Samahani, lakini pia naomba sijirudie tena. Umenilazimisha, nimefanya bila kutaka, ili nifurahishe tu nafsi yako. Unajua, nilijiuliza kama nisingefanya, ungetoka hapo nje au ungekutana na watu, ungeniona kwa tafsiri gani? Nashukuru. Hata hicho kilichotokea mimi pia sijafurahishwa nacho, kwa sababu naelewa fika kuwa hunipendi na hakitajirudia tena. Nenda. Nisamehe sana. Nenda. Unataka kweli niende? Safi sana, yani sana. Kama nilivyosema, mwanamke azungumzi kwa maneno, ni vitendo tu. Na kweli umelifanya. Sasa nenda, nitakuletea zawadi yako. Unajua mama, hakuna kitu kizuri kama ungwana.
na ustaarabu siku hizi, siku zote humbeba mtu. Mama yako ameshindwa kuwa mstaarabu. Unajua mtu mzima akikosa maana anaonekana mpumbavu. Mimi sitaki kusema kwamba mama yako ni mpumbavu, ila alichokifanya sijapenda. Amefanya kitu cha kitoto. Yeye kama mtu mzima alitakiwa niite, mwanangu, kuna 1, 2, 3, sijapenda. Kuna utaratibu gani ambao unaendelea? Kwa hili alilofanya mama yako, mimi sijapenda. Kwa hiyo basi, huo utaratibu wako ulioanzisha, mimi naomba tuishie hapo. Unajua Mlamu, waungwana anasema siku zote muungwana akivuliwa nguo asimame uchutama. Samahani kama nitakuwa nakutusi wewe pamoja na mama yangu. Kama nitakuwa nawakosea kwenye hili, naomba mnisamee Mlamu. Lakini mimi swala la kumwacha babu wako, mimi swala la kuachana na Tausi, iko ni kitu ambacho hakiwezekani. Mimi nasema hapana kwa sababu mama yako amekuja nyumbani kwetu ametoa maneno vile. Kesho kutwa atakutana na mimi njiani atanipiga kisu. Siwezi kukubali. Na wewe kama mtoto wake haukupaswa kufanya bila kumshirikisha. Leo hii mama yako ngoja amezungumza vile, kesho nikutana naye atanichoma kisu. Mimi sijui mama yangu kwa nini hataki nimuoe Tausi. Aliyakuwa mimi nishafikia umri wa kuoa. Na sijui mama yangu kwa nini hiki anachokifanya anipi ushirikiano. Kuna wakati nikikaa namkumbuka baba yangu. Kwa sababu kama angekuwa baba hapa, kila kitu kingekuwa sawa. Mlamu, mimi na wewe ndio tunaweza kulifanya jambo likaenda. Kwa sababu watu wanasema ikitokea umetaka kuoa, kuna sehemu kuna kikwazo, basi hivyo kikwazo ndiko mkishinde ili ndoa ipite. Kwa sababu kuzini sio kitu kizuri Mlamu. Sasa kwa sababu wewe unataka mimi nifanye hivyo unavyotaka wewe, mimi nikuombe kitu kimoja. Siwezi kuzuia ndoa yako kwa sababu wewe ni mdogo wangu na umechagua kumwoa ndugu yangu na unafuata taratibu zilizotakiwa, lakini inabidi utafute njia ambayo ni nzuri, njia mbadala ambayo kila mmoja ataridhia, wewe uweze kufanya hilo jambo lifanyike. Unajua toka nimekufahamu katika siku ambazo umeongea pointi Mlamu, leo umeongea pointi. Unajua kijiji kizima hiki kama wakifahamu na kugundua hicho ulichokifanya wewe ni kitu kikubwa sana, kila mtu atakusupport. Mlamu, ukiona kobe kainama, ujue atunga sheria. Mimi na wewe tushirikiane kwenye hili na tutafanikiwa. Mpende bwana Mlamu. Unajua mama yangu yule bwana, sijui kama angekutana na wewe ndani. Mimi namuona yuko sawa, namuona yuko sawa. Unajua Tausi, kwenye kila safari ya maisha huwa kukosa changamoto. Na changamoto zinatupata sisi wanadamu ili tujifunze kwamba kuna uwepo wa Mungu ndani yetu. Haya unasikia madogo sana, pengine yapo utakayoonyeshwa ili tu amani na furaha yako ya moyo ipotee. Tausi, mapenzi ni hisia. Mapenzi ni faraja kutoka ndani ya moyo. Wakati nakufuata wewe Tausi, si kana kwamba sijaona mabinti hapa kijijini. Mamangu asikusumbue. Yule ni mama yako pia. Unajua Kido, mimi nanyuma sana. Yaani hata sijui mimi mama nimemkosea nini. Leo amekuja nyumbani anakuja kuongea na kaka. Anamwambia eti mimi ndo najipendekeza kwako na mimi hataki niolewe na wewe. Hivi unajua mimi najisikiaje? Unajua mimi ninavyoumia. Sijui hata nimemkosea nini. Kuna wakati mpaka napata wasiwasi na penzi langu na hisi nitakukosa. Unajua ukilia mimi unanichanganya sana. Kwa sababu unakuwa unashindwa kutofautisha uzuri wako. Kwa sababu ukilia unakuwa mzuri, usipolia pia unakuwa mzuri. Sikiliza mpenzi. Mama ataendelea kubaki kuwa mama. Na wewe utaendelea kubaki kuwa wewe. Muhimu tu furaha yako iwe furaha yangu. Kwa sababu wewe ni mimi. Ni mimi ni wewe. Unajua Kido, unajua mimi ninavyoumia. Unajua mimi ninavyokupenda. Afu mama yako ndo kama hivyo anasema hataki niwe na wewe. Mimi kweli inaniuma sana. Hata yeye anajua hilo. Na ndio maana aishi kila siku kutaja mdomoni. Sikiliza. Ndoa yetu iko pale pale. Iwe mvua au jua. Napenda.
Kile mama gongo amnazo, milima tulivuka vikwazo, kosa gani hasa chanzo unikimbie? Akichona kipa mawazo, ama uchumi amna vyanzo, kicheko changu we bambo unafanya nilie. Ndio ni jambo la heri sana Tausi. Kama Kido kaamua kufanya hivyo, basi Mungu ambariki sana. Na ikawa ya heri. Nashukuru sana rafiki yangu, lakini pia asante sana. Baada tu ya kukuona hapa nikasema ni bora nije nikwambie kabisa. Ndoa yetu ni siku 3 mbele. Kwa hiyo nakukaribisha sana rafiki yangu. Sawa, na ikawa ya heri inshallah. Amina, yaani unajua ninavyompenda Kido. Yaani hizo siku 3 naona zinachelewa sana. Pia namuomba Mungu nikiolewa nikatulie kwenye ndoa yangu, maana nampenda sana Kido. Na itadumu usijali. Aya sawa, basi mimi ngoja nikaendelee na shule nyingine na uchote maji. Aya sawa, usijali rafiki yangu. Aya. Yaani ungejua ninavyompenda Kido. Kido, mume wangu. Amka. Wangu na nini? Amka bwana mume wangu. Unasumbua. Mume wangu, si nakuomba uamke. Choka wangu. Leo sini popote. Jana mama alikuja usiku. Akaniambia ametuletea zawadi yetu ya harusi. Ndio hii hapa. Nini? Angalia. Hii zawadi ameniletea mama jana usiku. Aje? Amesema hii ndio zawadi yetu ya harusi. Hebu. Kiwangu. Umesema kaita nani? Ameleta mama, tena anasema kabisa kwa sababu hajahudhuria kwenye harusi yetu. Kwa hiyo ndio ameamua kutuletea hiyo zawadi. Jamani. Si Sunday. Kiwangu. Hii sanda. Kile mama gongo anazo, milima tulivuka vikwazo, kosa gani hasa chanzo unikimbie? Akichona kipa mawazo.